As we get to sing Mugaisi, tupe ngoma moja kali kali hivi as we prepare for the Bashepeji Cup. The difference between Gor Mahia and FC, ukipatana watu wa Gor Mahia uulize toa kitambulisho, utatoa kitambulisho, sisi watu wa Gor tutatoa passport. Na kama unataka kutest uliza fans wa FC, toa kitambulisho yako, mimi utatoa gari passport. Hey, passport ya Gor Mahia. That's the difference. Yeah, ni passport ya Gor Mahia. The difference between Gor Mahia and FC, ukipatana karau usiku, toa kitambulisho, sisi watu wa stamp. Ziku mingi, ziku mingi. Oh, aya. Nimetembea. Yake petua ingwe. Okay, ile kitu muhimu watu kuja study Kasarani kesho one the fantastic football between Gor and FC. Utawapa hii trophy bana washinde na AFC. Unajua kila mara wakati tunapokuja uwanjani ama tunapotarajia kwenda uwanjani. Ya kusemwa huwa mengi. Matarajio kwa wengi huwa inakuja. Lakini kwangu kama Ainea na skuoti yangu ama Mukaisi ya na skuoti yangu ya Isukuti mimi usema hivi. Dakika 90 zikiisha najua ya kwamba yaliyotokea yametokea na tuyakubali. Like,